Hano mchimanyi tetuwa chali zaje kutuwa mpira kwa fogwa Uganda. Wa? Gia Uganda vizibo. Batu kubira yemu. Batu kubira meka. Batu kubira yemu. Nga faba chali za. Nga faba chali za na imu kujia kuchi. Katija bulitua kwa kuna kibunde jiranti kuchali zeyo. Obucha Uganda chali za yemu. Ndoza kuna mchimanyi. Kipai na wana wa sayi na chisawe filidanyo singo tambu za bano lobo geni. Wanga nina ambole? Chena wapo? Walumu nchakini ya tuwani chikose sara kwa wana wapo kwa wana wapo kwa wana wapo kwa wana wapo. Wacha achali za yu? Chakini. Tuwani chali za kumpi na iwa ina wapo kwa wana wapo. Ate wakita ya wate tanzani. Ate tuwakate tusanda kwa wana. Seka munga mtia. Salamu. Salamu alifu. Salamu. Mereka begitu lah. Bukan murabi, bukan murabi. Murabi wine dia. Lama. Ini dah lama. Ini dah lama. Ini mana? Hmm. Bukan jauh betul kiri lah. Ini mana yang bapak bukan di bawah murabi. Pati. Murabi di bawah murabi. Murabi. Bukan kat sini. Mana ya? Mana wine? Kama murung di atas listrik bukan dah bukan. Iya, murabi. Bukan dah bukan deh ramu kop. Ya sio kutambula kono kwekunta wanya. Walaba kwa yeri. No kutambula ugenda kutambula. Mkari wote kari kisipo kumishi. Mkari. Tukusabila. Zamu amani. Katona kwenye zibala. Tuluana. Tuluana kula banga akagari yako. Sika koze saro. Kumanti kati akagari. Kakoze sanyo na dalanga neta kutambula mugu wangu. Wango mugu guno. Ntambula mpula niyo ya denga kunya mbako kutakosisa kagari. So na ya kagari wawela waluwe mbela nga minakukula mbu wangu. Bante kamukagari mwakulachi. Mwansi ndika. Na ye mwembanga urumu sicha mwangu nyo wanga wende kumpi. Kwato mkoku mpula mpula. Sabika tuonda neke bechi wako. Neno burumi muno. Mwende tero obusiku. Na ya maso bangamba we mido burunje dagala no. Ndayo kumediko lifio senso. Kama usanga ananyamba kula kula ni chitere. Nengeri getwali tutide. Utukula wakonga uoli sayo ino tutide. Habiti usa. Anange, mara wala kusaba wanange. Nika wakati. Kama wabuyeza. Kumunyumiza mwezi mwana. Kumunyumiza mwezi mwana. Nengah bawa lepas jam. Muka mujangga buih muntu. Nene musanya mujangga. Wamu bula musanya mujangga bisu buyuka. Nene musanya. Nene musanya mujangga. Nene wamu tajiran bisu. Ya wamu. Ya wamu guli. Wamu musanya. Wamu musanya apa? Ia apa yang nacah kuasa lah. Ya wamu nama kabi. Ya wamu nanti. So musik ini zaman tua ni. Kita pergi zam. Kau jaga teke muspi. Botambo. Kwa kwa tiride, ati titambu. Tuka mko sipidi, yalimu tuka anuwingi kwa kide mchana. Tuka mko sipidi. Sibi yangu. Tuka mko sipidi. Tumu kwa tako? Yangu. Titambu. Kwa kwa tiride mko sipidi. Chama maguru. Gafu na amani. Nice.